Mtazamaji wetu, kulingana na taarifa na ripoti za kuaminika kutoka eneo la mtihani za hapa jijini Nairobi ni kwamba mtihani wa KCPE huenda yakatolewa na kutangazwa leo hii. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu, ni kufahamisha ni kuarifu yaliyojiri. Matokeo ya mtihani wa KCPE yatatangazwa na kutolewa leo hii, mtazamaji wetu, na Wizara ya Elimu ikiongozwa na Waziri Ezekiel Machogo. Kutokana na duru za kuaminika na taarifa ambazo tumeweza kuzipokea kutoka eneo la hapa mtihani wa hapa jijini Nairobi, ameweza kuhakikishia wanafunzi, walimu na washikadau wote wa elimu ya kwamba mtihani huo utatangazwa leo hii. Zaidi ya yote, ameweza kuomba wanafunzi, walimu na wazazi kuweza kuwa watulifu, na hivyo basi lazima akaweze kumfikishia rais matokeo haya, akaweze kuyapitia, kuyahakiki na kuyasahihisha na kupiga sahihi kwa ajili ya kutolewa na kutangazwa leo hii. Zaidi ya yote, wanafunzi wote wameweza kuombwa kutuma arafa, ujumbe au SMS kwa 40054 na wakaweza kuweka index namba yao, ndipo wakaweza kuyapokea matokeo hayo yao ya mtihani. Lakini wataweza kufanya hivyo baada ya waziri huyo kuweza kutangaza matokeo na kumaliza kuyatoa kutoka eneo la mtihani wa hapa jijini Nairobi. Nitakuwa na kufahamisha na kukuarifu zaidi, na kuomba uzidi kusubscribe ndipo tutakapokuwa tukifuatilia matukio na vituko vyote kutoka eneo la mtihani wa hapa jijini Nairobi, unakuwa wa kwanza kupata na kupokea makala yote kemkem.